See, all I ever want is for every boy and girl in Kenya to go to school. And if we fight and fight again, tell me, oh, if you do this. Long time you search and search for the happiness. Ni mimi na wewe na mi. Wewe ndiyo mimi tushikane nani. Kama siyo sasa sini sasa hivi. Undugu amani umojani jamii. Naitwa John Wainaina. Nyumbani is Changwan Molo. Metoka group inaitwa Samu Youth Group. Mimi mwenyewe nilimazaga form 4. Shule inaitwa Elbakan Secondary. After kutoka shule, babangu alikuwa anataka niende college. Lakini si kupenda mambo ya college sana, nilikuwa napenda mambo ya biashara. Nikakaa nyumbani kidogo, kuna kupanda ile nyanya, at least na mimi nikapanda yangu, akiuza yake na uza yangu kidogo. At least nikapata pesa. Kukakaa kidogo nikaona ni vizuri. Niende nika hustle Nairobi. Hata ndugu yangu alikuwa anafanya kazi kule. Sasa nikaenda kule. Kwenda hiyo Nairobi, nikakaa kwake siku mbili siku tatu, akanipatia kibarua, akanitafutia kibarua industry area. Nikaenda industry area. Kufika huko, nikaenda nikaingia kwa ile kampuni ilikuwa nafanyia kazi. Yao. Kazi huko ni ngumu. Alafu ile kampuni ilikuwa nafanyia ilikuwa kampuni ya mafuta. Unafanya kazi kitu kama 3 months. Then the 4th month unasikia material imeisha. Material before they toke Mombasa baka wapi inachukua kitu kama 1.5 months. Ile pesa yote kidogo nilikuwa nimesave na nilikuwa na familia juu nikitoka hapa nilikuwa na familia yangu kidogo, although sikuwa na mtoto. Nilikuwa bibi peke yake. Zile pesa nilikuwa nimesave, at least lazima siku hiyo juu bado ni mdogo mdogo, lazima achangamshwe savings zangu na nini. Kazi ndio hii, umeambiwa mngoje material. Siku hizi zingine hakuna kazi, mtaenda. Mtaenda kutegea kibarua kwa industry area. Na bila kujulikana kwa industry area, kuna kwenye tuko tunaenda kutegea fra material kuisha. Huko unaenda unakaa kitu, unasikia mtu amekaa 10 years. Na bila kujuana Nairobi, huwezi pata kazi. Nikakaa kidogo nikaona ingi line. Dusa zingine unaona unakula pesa zinaisha. Unafuta na mguba kwa nyumbani. Ama kuna portion unachukua portion kiasi alafu nyingine unapanda gari. Tena kitu kingine tena sikupendea Nairobi. Hiyo mambo ya kuajiriwa hiyo ya industry. Asubuhi kuna msimu wa mvua Nairobi. Inanyesha hata asubuhi. Lazima ufike kwa geti ya mtu by saa 2 uko umeingia ndani. Huko ukipanda gari, neno unakuta jam. Ukipata jam, lazima ushuke. Ukimbie. Ndio usichele, usichelewe kazi ya mtu. Hai nikoona hii ni ngumu sana hii. Nikoona heri wanasemaga east or west, home is the best. Huko kwenye nilikuwa nimezoea heri huko. Karudi nyumbani. Sistangu alikuwa amefungua salon. Akaniambia fanya hivi. Siko nasikia unajua mambo ya kinyozi juu kuna nikiwa Nairobi kuna kwenye nilikuwa nanyolewa. Mimi nilikuwa naenda hapa nikienda kunyolewa tunakaa na huyo mtu at least najifunza kiasi. Nikitoka huko nilikuwa na experience. Kurudi hivi home, sitango akaniambia nifungue kinyo kinyozi. Hapa ni poa sana, kuna customers wangu wanakujaga na husbands, utakuwa unawanyoa, unaona ni poa. Hey, mazee kwa vita kumi ni save vile mbaya. Ah, ni sasa nikupe hizo do, yeah. Ukasagalia hizo material size sawa. Kanipatia pesa nikanunua machine, kisi na mali nyumba ya kufanyia kazi. Ilikuwa next tu na hiyo salon yake. Kafanya fanya kinyozi, kisi tukakuja tukajiona na msana mwenye alikuwa anafanyaga pale. Nikona blow dry ni rahisi sana. Na hii blow dry ndio nasikia wanawake wengi wanasema wanaume wanafanyaga blow dry bila wivu. Nikichangamkia hii itakuwa ni mzuri. Nikajifunza nilijifunza nikashika. Siku na save gi pesa. My friend mmoja akakuja hapo wa group yenye tunakuaga. Kulikuwa na training ya Masikop. Story na financial literacy. Kuna stories za budget na savings. Ni kama hiyo ndio mimi nilingishanga sana. Ziangu ilikuwa nataka savings. Ndio nipate materials za kununua nini? Hii vitu za salon hizi. Niweze kufungua salon yangu juu hii niliona inaingisha pesa. Nikaanza kusave, nikaenda training. Tukatrainiwa mambo ya savings, vile mtu anastahili ana save pesa, at least budget, vitu unanecessary si lazima ukue nazo. Zenye si lazima unaweza do without some other things. Nikaanza kusave, nikasave pesa zangu. At least nikapata pesa za kiasi
Kwa hile salon yangu nikiendelea kazi yangu ya savings ndio nifungue salon yangu mahali pengine. Msichana mwenye alikuwa anafanya kwa hii salon, yeye akaenda. Ile salon sister yangu katafuta mtu wa kufanya kazi pale akakosa kafu, akafunga. After kufunga, nikaona ile savings yangu nilikuwa nayo kidogo. At least it is a workout. Kakimbia nikanunua mashini zangu, kakuja nikaweka pale. Nikaanza kazi. Nzuri sana. Karibu. Asante sana. Umekuja? Nimekuja. Nimeona kwa siku hizi maendeleo kibao. Siku hizi ni kujaribu jaribu. Naona sana mpaka salon. Siku hizi mpaka niko kwa kinyozi na niko kwa salon. Naona vile nilimfanyia nani. Unakumbuka mbele nilikuja huko? Ile kazi kwanza watu walikuwa wanashangaa kwani huyu mwanaume anakaa kazi. Yaani huyu anafanya kazi za wanawake. Wakaanza kushangaa shangaa wakipita hapo wakiniona mimi nafanya kazi wanashangaa sana. Kumbe pale wenye nafanya kazi nao na wafanyia kazi ile hao wanafurahia. Sasa zingine mimi nikiwa kwa kinyozi ni sasa zile siko kwa kinyozi na ajiri mtu. Tunakuja tuwasaidiana huyu msana yeye anashuka inafanya kazi ya blow dry. Nikafanya ile kazi pesa yake si haikuwa mbaya. Nikaanza mambo za savings kutoka kwa hiyo kazi. At least ikifika nikaa December kwa watu wanavunaga December ya November. Nanunua kitu kama mahindi. Ikifika mwezi wa 8 nanunua maharagwe na ile savings kidogo napata pale. Kama saa hizi niko na mahindi magunia kadhaa. Si lazima sitasema ni ngapi. Niko nazo nimejiwekea huko. Saa hizi bado niko na mahindi kwa shamba, niko na maharagwe out of that savings. Hata Kenya watu wanastahili waangalie. Especially mavijana. Hii mambo sio ya kutegemea wazazi nini kuna kazi zingine unaitoa kazi unasema uwezi fanya. Angalia hii kazi hii yenye watu wataki. Hiyo kazi kwanza ndiko na pesa zaidi. Kama ningesema sitaki hiyo mambo ya salon na saa hizi at least ndio imeshika kabisa hata saa hizi ukinitia kazi mimi siwezi kuja. Juu kazi yenye nafanya saa hizi at least imenitosha mimi. Juu kama saa hizi naweza kusave pesa zangu. Kitu kama mahindi nanunua kutoka kwa zile savings zangu. Nanunua bei kipanda nauza. At least kutokea siku moja mtu anataka kuuza kitu ya maana tuseme hata kitu kama shamba. Niko nimesave pesa za kutosha. Ile savings yangu yenye nimeweka kama mahindi na maharagwe nini niuze. Hiyo pesa nini? Nitasaidia kununua kitu kama hiyo plot. At least ile step yenye nilikuwa nitakuwa nimeso. Juu hata kama saa hizi nijikompee nikitoka Nairobi out of that savings. Hiyo story na kutumia pesa vizuri budget. Kutoka nikitoka Nairobi mpaka sasa hii, at least nitakuwa nimesonga mbele. Sasa hizi si ile step nilikuwa. At least niko far much better. Hata sasa hizi siwezi jikompea na watu wengi. Na ile kazi. Na vijana, hizi kazi zenye hao watu wana kitu kama salon. Hiyo kazi ni mzuri sana. Mtu akijifunza hiyo, hakuna kusema kazi ni ya wamama manini. Hata ukienda kwa barabara hizi highways. Hebu angalia kazi mingi hizi za matrailer na nini. Zingine ziko na hata mabasi. Ziko na wanawake wanafanya. Hiyo kazi yenye watu wanafikiria wewe uwezi fanya. Hebu fanya. Na kama kuna mwenye anafanya kama wewe, do it much better kuliko yeye. Utaona imekusaidia at least utatoka mbele. Hiyo mambo ya unemployment kwanza kwa vijana itaisha. Kama saa hizi na plan, nataka kufungua salon nyingine kutoka na ile services niko nazo. Zenye ziko in cash. Nikifungua salon nyingine nitaajiri mtu. Jovia sitafanya zote mbili. Kuna kijana mahali yeye atapata ile kazi. Na at least hakuna ni kitu mzuri headless tutapunguza hii idling. Au huyu kijana nimemwajiri hapa hata fikiria mambo ya wizi. Ama mimi kama singefanya hii kazi ya salon nipatage biashara pesa zangu. At least labda ningeonaga kitu yako pale hivi nikiona ile ng'ombe itaweza toka kitu kama pesa. Naanza kuiplania. Sasa kutokana na ile kazi yangu nimefanya na tu savings wangu kidogo. Sitaona kitu yako nitamani. Sasa Kenya mimi nitafanya nitatamani kununua kama hiyo yako hiyo. Badala ya kufanya nini? Ya kutamani kuja kuikujia masaa zingine. Sasa at least vijana wanastahili vitu kama savings. At least wajaribu kuiweka juu. Hii kazi yenye watu wanaona ni mbaya hii. Hiyo kwanza ndio wanastahili wafanye. One country, one nation. See, all I ever want is for every boy and girl in Kenya to go to school.
And if we fight and fight again, tell me, oh, if you do this, long time you search and search for the happiness. Ni mimi na we, wewe na mi, wewe ndiyo mimi tushikane na ni. Kama siyo sasa sini sasa hivi, undugu wa mani umojani jamii. Wase, hivi ndo tunatry kuwa show. Sikila mtu anaweza kuwa prezo. No matter the outcome, after March 4th, we should hold hands and march forth.